Nina kilo sip namoro. Obalang ndege sega girls. Magarasa ni kuani bungete alunge sega girls. Sawe alunge sega boys. Ilunge ni Kimani wa Ichungwa. Wajisi leader, karibu sana. Jaugenya unti. Jaugenya umor. Umor rais. Aye. Na mesikia mayudhi duaro teach. Na mayudhi duaro tas. Mnataka tas. Na ndiyo rais amefika hapa ili kwa mradi kama huu vijana wetu wapate ajira. Na wapate pesa ili ile tuliwaambia ya pesa mfukoni iwe ni imekamilika, vijana wapate ajira, wapate pesa. Sababu mheshimiwa rais, tukiongea mambo ya cost of living, the greatest challenge we have is not just the cost of prices, cost of commodities going up, but our people having low incomes. Na ndio tunashukuru ukija kuzindua miradi kama hii ya maendeleo ambayo itaweka tas kwa mifuko ya vijana ili wawe na pesa ya kugharimia maisha. Mumefurahia kuona rais? Na huyu jamaa wetu, mbunge wetu wa Ugenya, mutaendelea kumshikilia? Mutamshikilia? Munajua bunge kama speaker weta hayuko, number 2 kwa bunge anaitwa David. Ati David? Huyu hapa. Huyu ni mtu wa kuwekwa baridi? Ni mtu wa kuwekwa baridi? Si hata akikataliwa kwa ile chama ingine, anaunda yake na anafagia. Anafanyanga hivyo? Na nyinyi mnashikilia yeye? Hapo mbele mtamshikilia? Mutafagia na yeye? Ugenya ipe Rais William Ruto? Mutakuwa hapo? Mutakuwa hapo? Asanteni sana, na nataka niambie hawa viongozi wengine. Akina Ojienda, na ndugu yangu ya Uriri, Nyamita, na ndugu yangu ya Bondo, musiuziwe uoga. Wasinunue nini? Wasinunue nini? Huko kwetu Mlima Kenya, tulikuwa na rais, alikuwa kwa kiti, akijipiga kifua yeye ni rais, akisema yeye ndiye mwenye kusema. Tukamwambia, raia ndio mwisho. Jaugenya, nyinyi ndio mwisho? Mutafuata hawa viongozi njia ya maendeleo hapo mbele? Asanteni sana, Mungu abariki. Your Excellency, before I call the governor, Your Excellency, I want to tell you something.